Saa ya gereza kuu la Isanga haikuwa na majira. Kwa mfungwa namba 842, yani Bright, miaka 10 iliyofuata tangu kifo cha Neema ilikuwa ni sawa na karne moja ya mateso ya moto wa tanuru. Kila siku ilikuwa na rangi moja tu, rangi ya kijivu ya kuta za zege zilizokuwa zikitoa jasho la baridi. Bright alikuwa amepoteza sifa zote za kijana mtanashati wa kibaoni. Sasa alikuwa na mvi nyingi zilizotawanyika kichwani mwake kama majivu ya moto uliokufa. Macho yake yaliingia ndani, yakifunikwa na kope zilizochoka kutazama giza. Mwili wake ulikuwa ni ramani ya mateso. Mgongo wake ulikuwa na makovu ya viboko vya asubuhi ambavyo askari mmoja mkatili aliyejulikana kwa jina la Sajenti Mbua alikuwa akivitoa kwa furaha. Inuka, namba 842. Sajenti Mbua alinguruma saa 11 alfajiri, akipiga nondo za selo kwa rungu la chuma. Leo mnakwenda machimbo ya mawe. Hakuna kulala mpaka mikono yenu itoe damu. Bright alijivuta kutoka kwenye sakafu ya simenti, mwili wake ukilia kwa maumivu ya baridi ya yabisi. Alijikokota hadi kwenye mstari. Pembeni yake alikuwa mzee Kifito, yule mzee aliyemtabiria upotevu wa kumbukumbu. Saa ya gereza kuu la Isanga haikuwa na majira. Kwa mfungwa namba 842, yani Bright, miaka 10 iliyofuata tangu kifo cha Neema ilikuwa ni sawa na karne moja ya mateso ya moto wa tanuru. Kila siku ilikuwa na rangi moja tu, rangi ya kijivu ya kuta za zege zilizokuwa zikitoa jasho la baridi. Bright alikuwa amepoteza sifa zote za kijana mtanashati wa kibaoni. Sasa alikuwa na mvi nyingi zilizotawanyika kichwani mwake kama majivu ya moto uliokufa. Macho yake yaliingia ndani, yakifunikwa na kope zilizochoka kutazama giza. Mwili wake ulikuwa ni ramani ya mateso. Mgongo wake ulikuwa na makovu ya viboko vya asubuhi ambavyo askari mmoja mkatili aliyejulikana kwa jina la Sajenti Mbua alikuwa akivitoa kwa furaha. Inuka, namba 842. Sajenti Mbua alinguruma saa 11 alfajiri, akipiga nondo za selo kwa rungu la chuma. Leo mnakwenda machimbo ya mawe. Hakuna kulala mpaka mikono yenu itoe damu. Bright alijivuta kutoka kwenye sakafu ya simenti, mwili wake ukilia kwa maumivu ya baridi ya yabisi. Alijikokota hadi kwenye mstari. Pembeni yake alikuwa mzee Kifito, yule mzee aliyemtabiria upotevu wa kumbukumbu.